Haya. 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 Ebuye hoye. Ebuye hoye. Vijana hoye. Manyama hai. Asante sana. Tumerudi tena. Baba amekuja. Kuna furaha. Kuna furaha. Lepa na furaha nione kwa mkono. Ara sisi vile vile tuna furaha kurudi tena Webuye. Tulikuwa hapa karibu miezi 3-4 iliyopita, sio? Sasa tumerudi kusema kumepambauka. Jogosha wika mara 3. Mibaki siku wa 74 peke yake. Tunaende kwa debe. Mungu tayari? Mijitarisha vilivyo. Tunataka kubadilisha mtindo. Tutoe serikali, tulete mwingine mpya. Sio? Nimeleta salamu kutoka kwa naibu wangu Mama Martha Wangari Karua. Unapokea? Unapokea? Mimi nimeonyesha kwamba wamama wanaweza. Wamama wanaweza, sio? Women can. Sio? Nataka kwa wanawake wa Kenya wawe na majivuno. Watembee kuna madaha. Hiyo kama wametambulika. Sio? Nataka tutembee pamoja bega kwa bega. Hakuna mwingine mbele, mwingine yuko nyuma. Naenda sambamba. Sio? Tunataka kujenga Kenya mpya. Ili tupigane na maadui makubwa wetu watatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa maadui watatu tumejaribu kumenyana nao tangu huru mpaka leo, bado wako tu hapa. Mpaka tubadilishe mtindo, sio? Tubadilishe njia vile tunaendelea. Hapana kusema ati matako juu. Matako juu hawezi kubadilisha hivyo nani? Sisi tuko na mbinu, tuko na nia, tuko na uwezo, tuko na sababu. Kuwe na hai maadui matatu. Ukipatia sisi nafasi, mtaona tofauti. Hii Webuye ilikuwa ni mji ambayo ilikuwa inanawiri. Nimekuwa hapa na Webuye tukifanya campaign wakati ile nyingine. Mmoja tulikuwa tunafanya campaign kwa nani, msikari Kombu. Baadaye tukarudi kufanya campaign kwa yule nani? Nani? Alikuwa anaitwa nani? Busolo. Saulo Busolo. Tumekumbuka mimi nilikuwa nakaa pale Park Villa. Hotel Park Villa. Mimi ndiye nilikuwa director ya uchaguzi wa chama cha Ford Kenya. Wakati hiyo, sio? Na Webuye ilikuwa inaanza kunawiri kama industrial town. Sasa Webuye imerudi, imeanguka chini, imekufa. Viwanda ile ambayo ilikuwa inang'ara na nguruma hapa imeanguka, sio? Mimi kazi yangu kabisa, specialist yangu, I'm a production engineer. Hiyo ni kazi mimi nimesoma kwa chuo kikuu. Kwa mambo ya viwanda mimi najua sana. Hawa wengine hawajui mambo ya viwanda. Hapa pan paper sio tukufufusha peke yake. Tunaleta viwanda vingine hapa Webuye. Tunaleta viwanda vingine, sio? Hiyo mtambo ya pan paper imeoza. Ile ilikuwa ni old technology. Tunaleta new technology. Kufanya kazi mzuri kabisa. Inatoa ajira kubwa zaidi kwa vijana hapa. Sitawezekana? Sinawezekana? Lakini inawezekana kama umeweka wajinga pale. Wajinga watakuja tu Domo kaya, lakini hakuna wanajua. Wanasema wao digitali, digitali. Mtu ambaye amesoma mambo ya miti na mtu ambaye amesoma engineer, nani digitali? Nani digitali? Sasa mimi najua kufanya. Lakini Ruto wanapiga tu maneno mdomo. Hawezi kufanya. Hajui kufanya.
Najua tu kuiba. Hawa kazi wana kuiba tu. Sio? Lakini sisi tutonyesha wa Kenya tunaweza kubadilisha mtindo. Pande hii tukuna ile Zoya Sugar Company. Kila mara kwa mara imeanguka. Alimaspeas hakuna. Sijini hini hakuna. Mara kwa mara. Serikali natoa pesa kutoka Nairobi, ipewa wakulima. Wakulima wanalipwa manake wajalipwa. Baadaye hiyo imekwisha, tena wakulima wanadai. Kwa sababu gani? Gani kiwanda yuko hapo, miwa imechukuliwa, imesagwa, imeuzwa, lakini pesa hakuna. Tena pesa itoke Nairobi. Lakini hizi zingine za watu binafsi, Butali, West Kenya, sukari huko, inafanya kazi. Ya serikali ndiyo haifanyi kazi. Sababu gani? Wanaenda wanachukua mtoto wa shangazi, mtoto wa dada yangu, mtoto wa nyanya, ndio wanaletwa hapa, jamaa hajui chochote. Hajasoma mambo hii ya kiwanda hii. Hata ukimwaga bilioni moja hapo, baada ya mwaka moja imekwisha hiyo yote. Proper technology and proper management skills. Hiyo ndio imeangusha hawa. Si Nzoya peke yake, Mumia siko pale, Miwani hiko pande ile, Chemelili hiko huko, Boroni hiko huko, Soni hiko huko, yote zinakuwa maduku chini mna hii. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoya afanye waweze kufanya kazi. Mumia zimeanguka. Sijui nini? Mpavavu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizi viwanda hawana ujuzi. Hawana ujuzi. Sasa nitakataka. Mimi naambia mimi niko na kiwanda Nairobi na inafanya kazi. Ukienda sasa hivi utakwenda wapi nafanya kazi? Maana mimi najua mambo ya hizi viwanda. Hii ni specialty yangu. Hii Nzoya itafanya kazi na tutajenga viwanda vingine hapa hapa Webuye. Na hapa hapa Bungoma. Sawa sawa. Tutendebea pamoja na nyinyi. Nataka kuona kama vijana wetu wanapata ajira. Nimesema kwanza tunataka kuanzia mwaka ujao kila mtoto ambaye amezaliwa taifa letu la Kenya hii, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kwa upande wa elimu. Kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Sawa? Na akimaliza masomo, apate kazi mzuri. Pala na anaweza kupata ajira sawa sawa, apate mshahara mzuri, ainue hali yake ya maisha, na vile vile asaidie wazazi wake. Sio? Sio kazi ya kusukuma wilbaru. Nataka kusukuma wilbaru? Mekataa wilbaru? Ngapi mekataa wilbaru ni wane uka mkono? Semani wilbaru tawi? Semani wilbaru tawi? Wilbaru? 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 Apeleke kule wilbaru kule mbali kabisa. Sasa nimesema vile vile, wale vijana na kina mama nataka kuanzisha biashara yao, tutaweka hazina mpya. Pale mbona naweza kupata mkopo, lakini mkopo na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Mtaunga mkono hiyo? Ungepa naunga mkono hiyo? Sawa. Hiyo ni baba loan, eh? Baba loan. Baba loan. Na wale wafanyikazi wa biashara ndogo ndogo kama wale wa jua kali, wale watu wa jua kali, wale watu wa boda boda na matatu watapata vile vile msaada kutoka kwa serikali. Wewe mtu wa jua kali, wewe serikali itakutambua. Wakati huu wana shida mingi sana watu wa jua kali. Hawapati kandarasi ya serikali kwa sababu hawana cheti. Hawana certificate. Sio? Na kazi wanajua. Ndio kazi ya kuchoma, welding anajua. Anajua mambo ya mechanic, mwingine ni electrician, mwingine ni plumber, mwingine ni carpenter na kadhalika. Tutawatambua. Tuleto kinaitwa recognition of prior learning, RPL. Watapewa certificate.
ambaye wewe unaweza kwenda naye na kupata kazi kutoka kwa serikali. Sawa? Hiyo tunaleta. Tunataka kuona kama watu wetu wote wanapata ajira. Wakulima vile vile tutawasaidia. Kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea, kwa upande ya vifaa vya kulima na kwa upande ya soko. Sawa? Eh? Kwa upande ya matibabu iko Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kwanza vituo vya matibabu tutaleta karibu na pale wananchi wanaishi. Ili wewe unaweza kina mama wasitembee mbali sana kutafuta nini matibabu. Na hapo kutakuwa dawa iko ndani huko ndani na nasi iko hapo na daktari. Sawa? Alafu vile tumesema kila Mkenya, watoto, wamama, wazee, vijana watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia premium hili. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa hiyo? Unaunga mkono? Kumi nasema tunataka tutembee pamoja. Kwa mama yetu utapata msaada. Kwa upande ya soko, mama mboga tutawasaidia. Sio ati mambo vile unasema ati matako juu. Hapana matako juu. Matako anataka natafuta nini kwa matako yako? Ana haja gani matako yako? Babalon. Mimi nataka nyinyi muwe tayari. Tutembee pamoja. Sisi kama Azimio tuko na nia. Tena tunasema vile tuko na uwezo ya kutatua shida ya Wakenya wote pale wako. Mko tayari pambana na sisi pamoja? Mko tayari? Ungepe wako tayari onyesha mkono. Basi. Sasa mimi nitarudi tena hapa. Lakini mimi nasaka nyinyi sasa mjiandae. Kutoka hapa tumebaki na siku 74 peke yake. Mimi naona mimi ni candidate wa Azimio. Raila Odinga peke yake ndio candidate ambaye anasimama kwa mseto ya chama, yani political coalition. Azimio. Wale wengine wanasimama ati UDA, wengine wanasimama ati sijui nini na kadhalika. Lakini mimi nasimama kama Azimio. Wale wengine utakuta wanasimama for Kenya, GNC na kadhalika. Lakini hapa vyama ambavyo wako ndani ya Azimio iko DAP, iko ODM, iko Jubilee, iko na Kenya, iko NAK na kadhalika. Sasa Azimio ni boma. Ndani ya boma ya Azimio kuna vyumba. Nyumba ya bibi mkubwa, bibi ya pili, bibi ya tatu, bibi ya nne, bibi ya tano, mpaka katina mimba. Wako pale. Sasa mbea jua imetoka, watoto wanatoka manyumba yao. Wanacheza huko nje, sio? Jua ikianguka, kila mmoja anarudi wapi? Sawa? Lakini si wako pamoja? Si wako pamoja? Baba ni nini? Baba ni nini? Na mama ni nini? Sio? Kwa mimi nasema nataka ile uniform kutoka kwanza chini kusema unasema Azimio. MCA. MCA. Azimio. MP. Azimio. MP. Azimio. Women rep. Azimio. Women rep. Azimio. Senator. Azimio. Senator. Azimio. Governor. Azimio. Governor. Azimio. Rais. Azimio. Sasa rais. Azimio. Sasa sawa. Hapa mimi niko na watu yangu hapa. Governor yuko hapa. Wapi? Bwana huyu ame
Yatosha, yatosha. Yatosha, yatosha. Sasa jamaa yule anasema yule speaker aliangusha, akaenda akapewa speaker. Sasa nataka kurudi tena hapa. Mzee ameshatoka, nataka kurudi kwa boma tena. Si mzee alikuwa ameshatoka. Arudi tena kwa boma tena. Sikiana endelee. Endelea siendelee. Endelea siendelee. Ngapi mpige kura nione kwa mkono. Sasa unaenda kupiga kura, ukiangalia ya baba alafu unaangalia kijana. Baba na kijana. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa niko hapa na gavana wa Mparanya, niko na Eugene, niko na Mkisa. Sasa unaona hawa wako naye huyu Muhiza. Huyu tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi wa tatu ya pili. Yeye alienda akafanya kazi huko Ulaya, alikuwa anataka kusimama urais lakini aliwacha.